Kocha Marafiki veteran. Arezira imo ya kororo ya urugari wote ti ure uthiti na abile kuhiriria. Abugi na maseneta marate ya nili emirugo moyo ya wote ti kwe hida. Na maraiti kakiharo kongithani na kitafukia Marafiki kiharo inogia kinunga teto. Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen awite uyu niguo mutuko uri ufati gukuru ukihibiri guku furulini niguo kurehe hamwe duri itiganite na iria mehalite na mirugo mwitiganite yoteti ari rijira imo ya gutugiria thayo Kipchumba Murkomen Senator Elgeyo Marakwet namna gani Bidika ishi shira alikiririe na bao imwe kwa imwe show the shigifugu gifidi nige ya keri. Nyafara wa kirafukia Marafiki James Kafuga akiugani maiganire na maumiri na maya. Na makagia na umiriru waguza kana atogoria mehenya na agumone na gukofururine. Aya napiga pana ya kanini kega. Kanini kega. Pana cheza na kanini kega. Mchezo una zaidia kuleta watu pamoja bila kuangalia region, kuangalia chama, kuangalia dini. Na tukijifunza kutoka mchezo tutahakisha tutajenga taifa letu na tujifunze pia kwamba hata kwa mchezo kama vile iko kwa kwa siasa kama vile iko kwa mchezo kutakuwa na mshindi na mwenye ameshindwa lakini mwishowe tutakuwa wote bado tuko taifa moja na tuko marafiki. Ni mudhako ugutura uririkanito amuthutha wa garagano. Mwigina atogoria maranyitanire gutafonia igogonelia kugania besha ya kugura baadhi ya timu ya Marafiki ili ya ili mahoti thagia kutuikania ngogo na ngogo magithie kuthaka na ile fuigi kuma minegi ya afruli udumwe na kukinya nilia mihangwe tiganite kipuwa kinaita go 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 ni wana go dinama baadhi netu kugura todu ona muratawa timu eno mune na muno etako His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu ni murata witu na twina ma no gukorona akenyitanira na ithwe nigetha tutigirire ni twa tuonera na kia ya gari ya guthiaga kuria guthe marabatara guthie athuri nao nimetikire kama zoezi tondu ndona twathie twathie diro ya wanwanu na kwa twathie diro ya tutu ndio tunahoya muno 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 ando the metike kama zoezi na no jokirie gatho mheshimiwa wa Kieni kanini kega muno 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 ni kuleta aheshimiwa guku wa Kenya ngima Fotera Inoro TV jitagu John Kata Wanjohi Hey, Mali